Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu unayenitazama, nimshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezwa na chochote. Na rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake na wale wote watakaofuata sunna za mtume huyu mpaka siku ya kiyama. Tumombe Mwenyezi Mungu atupe kauli thabiti. Tumombe Mwenyezi Mungu atufiche tukiwa ni waumini. Na tumombe Mwenyezi Mungu siku ya kutoka roho tukumbuke kutamka shahada ya kalima ambayo ni kalima kubwa kwa Muislamu. Ndugu zangu, naitwa Mwaipopo, ni mhubiri wenu wa dini ya Kiislamu. Kama kawaida yetu sisi uzungumzia masuala mbalimbali ya dini, ya kiimani, ya kiafya, ya kimwili na ya kiroho. Watu wengi wanafikiri Uislamu kazi yake ni kusali tu. Hapana. Uislamu ni dini yenye utawala kamili. Imekamilika administration yake yote. Protokali ya Uislamu iko wazi. Sasa kuna watu wengine ukizungumza hilo anaona kama vile unadanganya umma, unachezea watu. Duniani kote dini zote, lakini dini yenye uwezo wa kutawala na eneo husika pakawa na amani na watu wakaishi kama anavyotaka Mungu ni Uislamu. Ukiona migogoro yote duniani ni watu kutokubali haki, kulazimisha akili zao ndio ziwe miongozo ya maisha ya wanadamu. Lazima mgogoro utatokea tu. Lakini wanadamu wangekubali kwamba Qur'an ndio mwongozo wetu, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kigezo kwetu, wallahi dunia isingeingia kwenye machafuko. Dunia inaingia kwenye machafuko kwa sababu ya wanadamu kukubali akili zao ndio kwa miongozo. Sasa leo kuzungumzia shetani. Na mada ya leo nimtambuka ni mada kubwa sana. Nitatoa dalili 41 za mtu aliyeathiriwa na uchawi na shetani. Na mnisikilize kwa makini. Na hata wasiokuwa Waislamu, klipu hii pigeni na isikilizeni. Watu wengi wamekuwa wananipigia simu Ulaya na Afrika, Sheikh Mwaipopo, tuna tatizo hili, tuna tatizo hili. Lakini mtu mwingine anakuambia, "Sheikh, nimetembea kwa waganga wengi, kwa watu wengi, kwa washirikina wengi, lakini siponi." Wengine wanasema kwamba nimetibiwa sana na tiba za kisuna, siponi. Kwa nini uponi? Nataka nianzie hapa. Kila kitu kina shuruti zake. Kwanza tunaposema dua, dua ni nini? Dua ni maombi baina ya mja na Mola wake. Na muombaji wa dua anatakiwa kuwaje? Kwa sababu si kila mtu anapoomba dua basi inaweza ikawa dua. Kwanza muombaji wa dua anatakiwa ajiandae, awe tayari kwa kumwomba Mwenyezi Mungu dua. Ni sawa na wewe mwanadamu unakwenda kwa rais kupeleka mahitaji yako ili akusikilize. Lazima ujiandae. Uende ukiwa msafi, ukiwa na akili timamu, hoja utakazotoa ziwe na mashiko, ndiye rais anaweza kuzikubali. Huwezi kwenda kwa rais umevaa pensi, umevaa kihuni singende au kaushi. Unafika kwa rais, bwana rais, sisi tunataka barabara, vinginevyo patakufa mtu kule kwetu. Utabaki na utakwenda korokoroni. Sasa hata kwa Mwenyezi Mungu lazima tuwe na maandalizi. Na dua ina maana unamuomba umuone na yeye anakuona. Na dua unapoomba ina mambo makuu matatu. Jambo la kwanza kukubalika, jambo la pili kukubalika kwa muda anaotaka Mungu, au kwa lugha nyingine kuchelewa kujibiwa. Jambo la tatu kutokujibiwa kabisa. Mungu anaweza, na hiari yake. Huyo ni Mungu. Hiyo ni dua. Tunapotoa dawa ambayo ni tiba za kisuna, lazima unapoitoa mwambie mwanadamu biidhnillah, Mungu akipenda utapona. Kwa sababu dawa ni sababu, anayeponesha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaposoma Qur'ani, kisomo cha ruqya ni kisomo cha kisheria, ni aya za Mwenyezi Mungu, lazima useme Mwenyezi Mungu akipenda. Sasa tunarudi kwa wewe msomaji, unapaswa uweje? Kwanza, sifa ya kwanza ya msomaji wa kisomo cha Kiislamu au kisomo cha Qur'ani, jambo la kwanza unapaswa uwe wewe mwenyewe ni mcha Mungu.
Kwa sababu unapomsomea mtu ili aondokane na uchawi au shirikina au shetani anayemsumbua, shetani anakuona wewe umuoni, kwa maana lazima unadili na viumbe wanaokuona wewe uwaoni. Kwa jambo la kwanza ya kupaswa wewe unayefanya kazi hiyo, kwanza uwe mcha Mungu. Na mcha Mungu ni lazima asali sala 5 kwa wakati. Mcha Mungu lazima ajikurubishe na Mwenyezi Mungu kufunga sunna zote za Jumatatu na Alhamisi kwa wiki mara 2. Mcha Mungu si mtu mwenye kizini ovyo, kwa sababu kazi za tiba inakutana wanawake wengi warembo. Sio kila mwanamke unayekutana naye mtongoze, kila mwanamke unamtaka wake za watu. Hii utakuwa unafanya kazi ya bure. Jambo la 3 kwenye gharama, mtu unamhudumia anamwambia atume dola 1000, atume dola inategemea na swala lenyewe. Hapo naomba nieleweke, sijasema watu wasipewe malipo. Malipo ni lazima watu wapewe. Hata mimi nilikuwa napewa malipo. Lakini yale malipo unayopewa ni ya haki, ni ya kweli. 3, na jambo lingine yapaswa wewe unafanya kazi hiyo ya kisomo, uwe na ujuzi yakinifu kabisa kwamba ninalolifanya ndivyo natakiwa lifanywe kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. 3, jiondoe na shubuhati za ushirikina, kwa sababu khairi na shari vyote vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukubali kadari, wewe mwenyewe unafanya kazi hiyo, usiende mshirikina wa kwanza. Ukubali kuipiga vita shirki, umtegemee Mwenyezi Mungu. Haya mambo ni lazima uwe nayo. Usiwe mtu wa tamaa, ukubali kuridhika na kusaidia watu, kwa sababu tiba sio biashara, elimu sio biashara, hizi ni huduma. Sasa baya zaidi nimalize ni kwamba niseme kwa nini watu hawaponi. Kwanza kuna huduma ambazo zinatolewa, ndugu zangu, mimi wanapenda kusema ukweli na nitabaki kwa mkweli. Japo kwa tukisema ukweli baadhi ya watu wanatuchukia sana, na ukiangalia wanakuchukia wengine, baadhi wengine ni wasomi, na mpaka unashangaa na huyu naye anachukia watu siyazungumze na wewe. Jambo la kwanza, usanii umekuwa mwingi katika tiba. Kuna kina mama chungu mzima wananipigia simu, wako Ulaya, wanadanganywa watu Waislamu na kwa sio kwa Waislamu. Mtu anatuma pesa, anaambiwa eti tutachinja ngamia. Jamani, kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, wallahi na hapa wanavyuoni wote wamekubaliana, tiba yoyote inayokwendana na Qur'an na Sunna haina tabia ya kuchinja. Mtu yoyote anayechinja kwa ajili ya kumridhisha shetani au jini au chawi, huyo amechinja kwa shirki, na huyo mnyama hapaswi kuliwa, na huyo ni mshirikina tu kama washirikina wengine. Sasa acheni kuwadanganya watu kwamba tunataka tununue ngamia tuchinje, sijui tununue mbuzi au kondoo au ng'ombe. Ni uongo. Mnadanganywa tu na watu wataendelea kudanganywa. Na ndio maana watu hawaponi, kwa sababu yule anayefanya ile anajua anafanya la uongo, na yule anayefanya anafikia anafanywa haki. Kwa hiyo ni uongo wa wazi kabisa. Unaendelea. Ile kama mwanadamu amefanywa tiba, akaamua kutoa sadaka yeye, akasema mimi nanunua ngamia, nanunua mbuzi au ng'ombe au kondoo, na chinja kichinjo cha halali, napeleka kwa watoto yatima wale, au kwa maskini wale, au kwa watu wale Waislamu, hata wasiokuwa Waislamu wale tu, kama sadaka yangu, shukrani kwa Mwenyezi Mungu, sina cha kutoa, na wapa maskini chakula hiki wale. Hiyo imethibiti, hiyo inakubalika, haina shaka. Lakini anayekutibwa kuambia ulete tuchinje kwa ajili kama kafara, eti wewe upone, damu ya mnyama mwagike, huo ni mshirikina. Ni mshirikina. Wengine wanachukua kigezo, mbona hija mnachinja? Mkena hija ile ni ibada maalumu na Mungu ametaka tufanye vile. Kuna tufanye tiba, tunafanya ibada. Ni ibada rasmi. Kwa hiyo inavyoonekana namna gani watu wanavyodanganywa. Tiba ya pili ambayo inaweza kufanywa hata kwa mtu asiyekuwa Muislamu au kwa Muislamu yeyote hata asiyekuwa na elimu ya Qur'an, wallahi na imethibiti na sio dhambi. Kwa sababu tulizungumzia tiba ni nini na ushirikina nini. Tiba, mtu anaweza akakupa dawa ya mitishamba, na watu watofautisha tiba ya kisuna na tofautishe tiba ya mitishamba ya asili. Ni vitu vili tofauti, lakini zote zimethibiti katika Qur'an na sio dhambi. Dhambi inayokusudiwa pale ni ushirikina. Naomba mnielewe watazamaji, ushirikina. Mfano, mtu anakuja kwako anaumwa,
wewe huna mahusiano ya dini yoyote, huna dini, huna Uislamu wala Ukristo, unajua tu miti, ukaenda ukachimba mti ukampa mgonjwa wako, bwana hii dawa kula, kunywa, au nenda ukajifukize, au nenda ujipake kama mafuta, au nenda ufanyeje, ili bimradi ule ugonjwa unayomsumbua ule mgonjwa utoke. Hii sio shiriki, ile ni tiba ya kiasili. Umechukua mtu bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu, imethibiti. Au na wewe unatibu kisuna, kuna dawa alizozielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo habat soda, ikiwemo asali, hivyo ni dawa, habat muluk, ikiwemo alichichi, ikiwemo alimiti, ikiwemo mafuta ya zaituni, ikiwemo mafuta ya hadar, tiba ziko nyingi. Huwa tiba hii ukampa mgonjwa bila kufanya ushirikina wowote na yule mgonjwa akapona. Hii sio shiriki, imethibiti katika Qur'an na Sunna. Alafu kumekuwa na uongo, watu wako Marekani, wako Oman, wako Dubai, mtu anaambia eti tuma hela nitakufanyia kisomo. Jamani, huu ni uongo, ni uongo. Kisomo cha ruqya inatakiwa mgonjwa awe hapa unamsomea, hiyo ndio imethibiti. Laiti akiwa mbali, unachoweza ukafanya ukamwambia, baadhi ya wanavyoni sasa ili ndio wanakubali, wakasema unamchukua mgonjwa, anachukua simu anaiweka sikioni kwake, na wewe unasoma ruqya kupitia simu, yale maneno yanamuingia na kuyasikia ndani ya sikio lake, kile kisomo ndio kimethibiti. Lakini haiwezekani mgonjwa awe Marekani ofisini kwake anafanya kazi zake zingine za kiofisi, wewe umekaa kunasoma Qur'ani eti useme utamtibu. Ni uongo. Na ndio maana watu wengi hawaponi, kwa sababu tunaotibu hatujui cha kutibu, wenye kujua hawapewi nafasi wakaonyesha uwezo wao. Tunaendelea. Kinachoweza kumsaidia mwanadamu, au kama mtu yuko Marekani, yuko nje ya nchi, sio Tanzania, unachoweza ukakifanya wewe ni dua tu. Dua hii ndio hata wewe popote inaweza kufanywa. Na kwa kauli wanavyoona watu wanakubaliana, wanasema dua nzuri, dua bora ndio inakubalika na Mwenyezi Mungu kwa haraka ni ile dua unamwambia mja Mwenyezi Mungu bila yeye mwenyewe hata kujua. Mfano mgonjwa wako kabla mimi naomba sawa bwana, asante inshallah, tutamuomba Mwenyezi Mungu akufanyia kheri. Alafu ukatawadha, usiku ukamka ukamlilia Mungu, ukamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi mponeshe mja wako fulani bin fulani, Abdallah bin Saidi au Muhammad bin Abdallah au Shabani bin Yashiri, yuko Mwanza au yuko Nairobi au yuko Marekani au yuko Omani, mpone. Hii ndio dua mjarabu inakubalika na wanavyoni wote. Hii inakubalika kwa haraka sana. Lakini ile dua face to face ni kutaka kumfurahisha tu mtu kwamba tunakuombea dua, kwa sababu wengi sana wametengenezwa katika mazingira ya kufurahishana, sio kufuata misingi ya Qur'an na Sunna. Mimi sizungumzi utashi wangu, najua watu wengi mtachukia, kwa sababu wengi hawataki kukubali ukweli. Uongo umekithiri, utapeli umekuwa mwingi, maneno ya propaganda yamekuwa mengi, na watu wenye maradhi kwa sababu wanaumwa wanataka wapone sasa, na wao wanakubali kufanywa hivyo kwa sababu hawajui. Mtu akiugua anaweza kaambiwa tabora, chukua glasi ya juisi, chukua haja kubwa kipande kimoja, weka mla, alafu kunywa, changanya na haja ndogo. Wallahi anaweza kukubali kutokana na maradhi yalivyompiga, amemfinyanga, hana uwezo tena kukataa. Sasa basi, haya mambo lazima watu wayaelewe, tuyaseme. Hakuna tiba ila tiba ya mtu ambaye inayokubalika kisuna. Kama una dawa, una mafuta yaliyothibiti kwa Qur'an na Sunna, hiyo ndio unaweza ukamtumia, ukamwambia bwana tunakutumia huko wapi popote duniani, tumia dawa hii inshallah na utakuwa safi. Na wanavyoni wote wanakubali, wanasema mgonjwa anapokuwa na maradhi ya kijini au ya kishetani, kabla ya kisomo kinachoanza kwanza ni dawa. Kisomo ni hatua ya mwisho. Kama yule shetani au uchawi umeshindikana, sasa ndio unakimbilia kwenye Qur'ani. Labda watu waelewe hilo. Hili limekubalika duniani kote, watu walijue hilo. Kwa sababu gani nasema watu walijue hilo? Yani Qur'ani ni kama SMG, Qur'ani ni kama RPG, Qur'ani ni LMG. Uwezi kuingiza mizinga vitani kwa infantry, wakati askari wa infantry walikuwa na AK, wameshika SMG, wana silaha za kawaida za lasharasha, wanaweza ku advance na zile silaha. Wakishindwa sasa ndio unaleta B52 inasambaratisha adui. Sasa B52 kwa majini na uchawi ni Qur'an. Hiyo ndio B52. Baada ya dawa kwa zimegonga ukuta, sasa shekhi anatawadha, anakuwa tohala, anakaa anaisoma Qur'ani. Na visomo vya watu wengi ni uongo. Mimi nasema kweli, waulizeni wanavyoni wote,
Mimi sikurupuki na bwana, mtanichukia bure. Nasema kweli, tunataka tuwahudumie watu, tujenge heshima katika dini. Watu wanapopona tunapowatibu sisi mashehe, sisi wahubiri, maustadhi, ni sifa katika Uislamu na ni sifa kwa kitabu cha Mungu, ni sifa kwa Mwenyezi Mungu, ni sifa kwa Uislamu, ni sifa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni heshima kubwa kwa Waislamu wote duniani. Lakini kama tunawadanganya watu kuwapa tiba za uongo, ni tunadhalilisha Uislamu, tunadhalilika sisi maustadhi, tunadhalilika sisi wahubiri, wanadhalilika wanavyuoni. Kwa ni bora kusema ukweli, watu tuwapange katika haki. Kwanza hakuna kisomo cha watu na wajaze watu kwenye ukumbi unakaa unasoma Qur'ani. Nani kakudanganya? Kisomo gani cha namna hii? Qur'ani kitabu cha heshima, kinasomwa kwa nidhamu na watu wakae kimya. Qur'ani ya tiba, kwanza kila jini na kisomo chake na na misingi yake. Haiwezekani mtu mwenye subiani awe na kisomo sawa na mtu mwenye jini mahaba. Haiwezekani mtu mwenye jini mahaba awe sawa na kisomo mwenye jini makata. Haiwezekani mtu mwenye jini makata awe sawa na mtu mwenye kisomo mwenye jini kifafa au jini haiwezekani. Na ndio maana mgonjwa unapotaka kumsomea lazima umuulize, unajisikiaje? Hebu tuambie bwana ukoje? Kadhalika unamsikiliza, akisha kukueleza unaambia huyu ni jini mahaba bwana. Kisomo chake huyu ni miezi miwili mfululizo. Huyu ni mahaba bwana, kisomo chake ni wiki 2 mfululizo. Hapana, wacha tuanze na dawa kabla ya kisomo. Unamsema bwana huyu ni subiani. Subiani kisomo chake siku 3 tutamaliza. Huu ndio ukweli. Na ndio maana watu wengi wanajazana kwenye maukumbi, visomo vinafanywa, shetani anapanda, watu wanaanguka na kadhalika. Kesho shetani yupo, kesho kutwa unaye, baadaye mtu anakupigia shehe, nimezunguka waganga na mashehe siponi. Uongo, hujapata mashehe wenye taaluma yao. Semeni ukweli, tuseme ukweli Waislamu wenzangu. Riziki anatoa ni Mungu. Tuseme ukweli, enyi mliamini, enyi mliamini, enyi mliamini Waislamu nyinyi. Mcheni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni wa kweli na mthibitishe Uislamu wenu kwa vitendo wala si kwa maneno. Tuthibitishe Uislamu kwa vitendo, sio kwa maneno ya propaganda. Qur'ani ina msaada mkubwa katika umma, msaada wa kimwili, msaada wa kiroho, msaada wa kijamii, msaada wa kiuchumi, msaada wa kiafya, msaada wa kisiasa, msaada wa kisheria, msaada wa kila unalojua usiolijua. Qur'ani inao. Na ndio maana Mungu akaweka shurti ndani ya Qur'ani. Katika Qur'ani sura An-Nur sura 24 kama sikosea 55, Mungu anasema nitakufanyeni nyinyi Waislamu kwa makhalifa, yani kwa viongozi, kama nilivyowafanya walioamini kabla yenu. Kwa hiyo uongozi ni Mungu anatufanya yeye, sio mtu anajipa yeye mwenyewe. Mungu anasema kama walivyoamini walioko kabla yenu, lakini chini haya Mungu ameweka shurti. Ikiwa kama mtamwamini Mwenyezi Mungu kisha mkatenda vitendo vizuri, uwezi kusema muamini Mungu wewe wakati unatenda vitendo vibaya. Mungu anasema ikiwa kama mtamwamini Mwenyezi Mungu kisha ukatenda vitendo vizuri, Mungu anasema nitakusimamishieni dini yenu Waislamu nyinyi. Dini ya Mungu waisimame, kwa sababu sisi hatutendi vitendo vizuri. Tunawahadaa watu, tunawadhulumu watu, tunawahujumu watu. Mungu anasema ikiwa kama mtamwamini Mungu mkatenda vitendo vizuri, nitakusimamisheni dini yenu nyinyi Waislamu na nitabadilisha mabaya yenu kwa ndio mema. Allah atabadilisha. Kwa hiyo Waislamu, huu ndio ukweli. Sasa muda wangu umekwenda, naomba unipe nafasi nisome vipengele vichache. Alafu hii ni part 1, naomba usiache kusubscribe, kucomment na kushare ili uendelee kuona kipindi hiki dalili za mtu aliyeathiriwa na jini. Na inshallah biidhnillah, Sheikh Mwaipopo niko Dar es Salaam Tanzania. Huduma ya dua hii tunaifanya kwa mtu mmoja au wawili, sio kundi. Tunaifanyia pale Buguruni Sheri. Hapa Buguruni Sheri, ukifika hapa Sheri kuna msikiti mdogo. Huu msikiti mdogo pembeni na msikiti kibla yake ndio kuna ofisi yetu. Tunafanya visomo vyote kwa wagonjwa wote na tunawapatia mafuta matukufu yaliyotajwa ndani ya Qur'an. Mungu ametaja na watu wengi nikiwatumia. Mungu ni shahidi, sitaki kumkabili Mungu. Mungu ni shahidi, ndio anaona watu wanapona. Wengine wananiambia bwana tuongeze, lakini watu wanapona. Walikuwa tabani kabisa, mtu alikuwa tembei, lakini watu wanapona kwa ajili ya Mungu. Kuna watu walikimbia na waume zao. Sasa kuyatuma kule nje ya nchi ni gharama kidogo, yanakarimu $100.
Ni dola 100 kutuma tu. Usije kafikiri kufanyia usadi, kutuma tu dola 100. Alafu bahati nzuri tunafanya punguzo la bei. Kwa wale watu wa nje, chupa moja utapata kwa dola 20. Dola 20 tu. Maradhi ambayo umetupa miaka na miaka gharama, lakini utapata chupa moja kwa dola 20. Lakini nikwambia labda kama uko nje usikubali kuwa na chupa moja tu. Inatakiwa uanzie chupa karibuni 5 nikutumie ili utumie wewe, mke wako, watoto na utakayobaki uweke ndani ya nyumba kama akiba. $20. Labda niseme kwa haraka hii part 1 nitaje machache madogo. Dalili za mtu aliyeathiriwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili chake. Hili ndio tunaanza. Mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini na asijitokeze ikawa anasumbua au ikawa anasumbuliwa na maumivu, yani anakuwa maumivu tu, au tafrani za kindoa, yani ndoa yako inakuwa na migogoro, au kikazi na akashindwa kuelewa ni nini kinachomsumbua. Yani kwa shetani wa kijini mambo yake yote yanavurugika, ndoa yake na kadhalika, anashindwa kuelewa ni nini kinachonisumbua, maisha yake yanakuwa hivyo. Sasa dalili zake huyu ni nini? Sikiliza, angalia kwa makini. Uwe Muislamu, uwe sio Muislamu, angalia kwa makini. Ni huduma, haina ubaguzi. Dalili ya kwanza ni kuumwa kichwa upande mmoja. Kinakuwa kinauma sana kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana sana kifua. Dalili ya pili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa akina mama. Dalili ya tatu, moyo kwenda mbio sana na kushtuka bila sababu yoyote ya kimsingi. Dalili ya 4, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi, maumivu makali sana unakuwa nayo. Kutokana na muda dalili ni nyingi, nisimame hapa. Hiki ni kipindi namba 1. Endelea kusubscribe, comment, kufuatilia ili upate kipindi namba 2. Upate kipindi namba 2 kingine kitakachokueleza orodha yote 40 karibuni ya watu walioathiriwa na uchawi au na shetani wakoje. Subscribe, comment. Baada ya kutazama hii basi kinakuja kipindi namba 2 ili upate faida kubwa. Namba zetu za simu ziko hapo chini, utapiga kwa WhatsApp ili tuongee vizuri kwa nje ya nchi. Kama ndani ya nchi utapiga kwa simu ya kawaida. Na unapopiga wewe na lengo la kuhitaji huduma, sio lengo la malalamiko. Kuna mtu anakupigia simu kazi yake kulalamika. Upige simu kwa lengo la kupata huduma tu. Na mimi inshallah kwa uwezo wa Mungu nitakutumia popote duniani ulipo. Wewe niambie, uwe baba, uwe mama, uwe kaka, uwe mtoto, tutasaidiana. Na inshallah kwa idhini ya Mola wangu aliyeumba mbingu na ardhi bila nguzo, utapona. Mambo tunafanya ni ya haki na kupona ni haki yako inshallah. Endelea kusubscribe. Ni mimi msimulizi wako, mhubiri wako mkongo wa dini ya Kiislamu, Saidi Mwaipopo. Niliyekuwa mwanzo nikiitwa Thomas Mwaipopo. Baada ya kusilimu ninaitwa Saidi Mwaipopo. Namshukuru Mungu sana kunipa Uislamu ambao ni neema kubwa, ni dini ya haki. Najivunia kwa Muislamu inshallah biidhnillah. Siku ya kiyama Allah ataniingiza janna nikale supu na mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu nikafuata mila ya baba yetu Ibrahim ili niende janna. Na Mungu Mwenyezi Mungu anijalie mimi na Waislamu wote duniani tuingie peponi. Na naomba Mwenyezi Mungu ajalie wasiokuwa Waislamu wote waione haki washiribu. Inshallah Allah tuingize peponi na siku ya kiyama mtume wetu ajifahalishe umo wake kuwa mwingi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.